ibada ipate kukamilika, nao utafurahia, furahi moyoni mwako, maana mama amekamilisha mwendo, imani ameilinda. Hivyo pia tembea katika hiyo majira na Bwana atakuwa kuwabariki. Hivyo nataka nisome ile andiko vile Yesu alivyoambia wanafunzi wake walipokuwa katika hali ya kukaa katika hali ya faraka na kuhangaika. Na Yesu akawaambia hivi. Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Na mimi pia, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Ile alisema akufae kwa dhiki ndio rafiki. Aliweza kukubali mama aende afanye umedi na tukakaa naye hapa akatulea kama mama yetu, jinsi vile mama yetu alikuwa anatulea. Mara ya kuwa nakaa peke yake, alikuwa anapata msaada mkubwa sana kutoka kwa huyu marehemu Elizabeth Moi, kwa sababu angekaa pamoja naye amfariji, ampe na kumtia moyo. Kwa hivyo tumepoteza pakubwa. Milele tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, ataishi afurahie.
hata sasa ufurahia tamu ya siku nyingi nilithi tupa zinge rudi siku zile nige mpa mokozi wangu ni kumiki nisi mabembele ya Mungu sina kita moja ni mamevyo ndugu yangu amuka leo Bwana bado akuita utasimama mbele yake una kitu cha kumpa bila hata na tunda moja je utakuwa nyanyangu ameaga akiwa na miaka 93. Katika miaka 93 ameacha wajukuu 44. Akaacha vitukuu 66. Hata sisi tunazaa. Kumaanisha anaendelea kuishi. Amen. Akaacha vilembwe 10. Katika hali ya magonjwa na mai shangazi yangu alieleza siwezi rudia hapo kwa kuokoa muda.
Mungu tazama, Elisa Peter ametambua kwamba roho yake imezimika na yeye yuko tayari kuja kwako Bwana. Ninasimama mbele ya umati huu nikikuomba, nikikushukuru Mungu. Tazama kwa wakati huu, tazama Elizabeth anapokea nyumba yake, nyumba iliyotakazwa, iliyotapiriwa hata kabla hajasaliwa. Na Mungu, ninaomba katika jina lako, kabla hajaingia katika nyumba yake, kwa hii kaburi, akiwemo yoyote Mungu aliyekuwa na wasu, chochote kilichofanyika ndani, Yesu Kristo achie.